President, Undu is the next bit. Thank you so much, Your Excellency. Asante sana, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Ruto, Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, all protocols observed. Majina yangu ni Daktari Wachira Karani, mjumbe wa Laikipia West, mahali ambapo tuko. Nataka kuchukua nafasi hii kukukaribisha Your Excellency hapa kwetu. Tunajua uko na counties 47, uko na constituency 294 katika jamhuri yetu, lakini ulichagua kuwa hapa kwetu. Twashukuru sana. Wanjumbe wetu ambao mko hapa, nashukuru sana kuwa hapa na sisi. Mutaniwia radhi, masaa imetusukuma sana. Hatutapata nafasi ya wanjumbe kuongea, lakini nita introduce wanjumbe ambao tumeandamana nao, wamekuja pamoja na rais. Tuko na mjumbe, nikikutaja jina yako unasimama unawave. Tuko na mjumbe kutoka kure Kanjiando Central, Mheshimiwa Kanchori. Tumpigie makofi Mheshimiwa Kanchori. Tuko na mheshimiwa wetu wa East African Assembly, Mheshimiwa Kanini Kega. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Embakasi North, ambaye pia ni chairman wetu wa trade, Mheshimiwa Gakuya. Tuko na mheshimiwa jirani kutoka Laikipia North, Mheshimiwa Sara Korere. Tuko na mheshimiwa jirani wa Laikipia East, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Hao ndio wanjumbe wale ambao tumeandamana nao. Kama nimesahau labda. Yeah. Ah, mheshimiwa wetu ndio nilikuwa nataka nimalizie naye. Mheshimiwa wetu account yetu, Mheshimiwa Jane Kagiri. Naomba waheshimiwa MCAs wote wale wamekuja hapa, MCA wetu wote tusimame tuweze kuwave crowd yetu. Kama wewe ni MCA mahali popote umetoka, simameni. Hao ndio MCA wetu, wave to the crowd. Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi niko na mambo machache sana. Kitu ya kwanza, Your Excellency, nataka kutoa shukurani. Mimi ni Mkristo na nasomanga Biblia. Yesu aliponyesha watu 10 walikuwa na ugonjwa wa ukoma, na ni mmoja alirudi kusema asante. Mimi nataka niseme asante. Wakati serikali ambayo unatuongoza ilishika hatamu ya uongozi, security yetu katika constituency hii yetu ya Laikipia West ilikuwa mbaya kabisa. Ukienda jioni kwa TV ilikuwa aidha ng'ombe zimeibiwa, watu wamejeruhiwa, wengine wameuawa. Hiyo maneno tumeweka katika kaburi la sahau. For the first time kwa miaka mingi, constituency yetu watu wameenda Krismasi bila kusikia visa mbaya katika constituency yetu. Tuashukuru serikali yako na tuombe tuendelee namna hii, watu wetu wakae mzuri. Ya pili, Your Excellency, kuna project ambazo ulituahidi uliposhika hatamu ya uongozi. Kati ya hizo project kuna project moja imekamilika, Your Excellency. Rami yetu ya estate ya Manguo kilomita 2 ambayo iko mita 500 kutoka hapa, Your Excellency, imekamilika na tunashukuru sana. Hiyo ingine ulituahidi ni rami yetu ya estate ya Maina ambayo tunangoja kwa hamu na tumearifiwa katika mwaka hii tumeanza, hiyo iko katika kwa mipango. Maneno ya soko zetu katika hapa Laikipia West, Your Excellency, ulituahidi soko 3, ulituahidi soko ya hapa Nyahururu, soko ya Rumuruti na soko ya Marumanet, na tunajua ziko kwa mpango na najua ukiamuko utaweza kuongea juu yake. Your Excellency, kuna mambo ya maji katika constituency yetu. Kuna maji ambayo tulikuomba ile inatoka kule Pesindam pande ya Nyandarwa ambayo inakuja kupatia watu wetu, watu wa Sarama want. Kuna tena ile ingine damu ya mega damu ya Rumuruti ambayo inasaidia watu wakulima wale wanalima horticulture pande ya Rumuruti. Na tunajua ukiamuko utaweza kutuongelesha juu yake. Your Excellency, nikimalizia, kuna rami 2 ambayo tulikuongeleza tukiwa viongozi wa hapa Laikipia.
turamimbiri tunatimba sikubwa. Your Excellency kamoja kanatoka Kinamba, kanaenda Matweku na kurundi Tandale. Ni kilomita 27. Kengine kanatoka Muhoteto, mahali tulifikisha ile ya kwanza, kanabanda hapo kunaitwa Kaiti, kufika Njevi na kuteremuka Gatero. Na haya ni kilomita 28. Tunakuomba Your Excellency, kwa sababu tunajua wewe ni mchapakazi, tusaidie hiyo nazo sianze na tutashukuru sana. Kwa hao machache, nataka kumkaribisha governor wetu, Mheshimiwa Joshua Irongo. Tumekubaliana governor introduce senator. Governor ataintroduce senator, ndio senator aite leader wetu wa majority. Karibu Mheshimiwa governor wetu. Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, our President of the Republic of Kenya, His Excellency, Rigathi Gachagua, na Waziri,